kasemezane na Mungu wako. Na Mungu wako, kasemezane na Mungu wako. Na Mungu wako, kaelezane na Mungu wako. Na Mungu wako, kasemezane na Mungu wako. Na Mungu wako, una tatizo gani nenda ukamwambie. Unajaribu gani nenda ukamweleze. Una tatizo gani nenda ukamwambie. Unajaribu gani nenda ukamweleze. Mungu wetu sio katiri, wala Mungu sio dikteta. Yeye ni mwingi wa huruma na upendo. Mungu wetu sio katiri, wala sio dikteta. Yeye ni mwenye huruma na upendo. Tena yeye anasema, ombeni nanyi mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Tena Biblia inasema, ni nani mwanaye ambapo mkate anaweza kumpa jiwe? Au mwanaye akiomba samaki naye atampa nyoka? Ni nani? Ndivyo alivyo Baba yetu. Tukiomba hawezi kutujibu tofauti sawa sawa na maombi yetu. Ukiomba gari, utapewa gari. Ukiomba nyumba, utapewa nyumba. Ukiomba muki, utapewa muki. Ukiomba watoto, utapewa watoto mama. Kaelezane na Mungu wako. Hey, nenda mama. Na Mungu wako, kasemezane na Mungu wako. Na Mungu wako, kaelezane na Mungu wako. Na Mungu wako, kasemezane na Mungu wako. Na Mungu wako, una tatizo gani nenda ukamweleze. Unajaribu gani nenda baba ukamweleze. Unatatizo gani nenda baba ukamwambie. Unajaribu gani nenda ukamweleze. Yawezekana mama, huna mtu wa kumweleza shida zako. Yawezekana mama, huna mtu wa kumweleza matatizo yako. Yawezekana baba, huna mtu wa kushauriana naye. Huna mtu wa kusemezana naye. Kila ulipojaribu kueleza wanadamu shida zako, kila ulipojaribu kuomba wanadamu kushauri, walikudharau, walikutukana. Wengine walikucheka kwa vicheko vyao vya kejeli baba. Lakini mimi nakushauri ndugu yangu, nenda kasemezane na Mungu wako baba yangu. Lakini mimi nakushauri wewe, nenda kasemezane na Mungu, shida zako akutatulie. Lakini mimi nakushauri mama yangu, nenda kasemezane na Mungu wako, hata tuwe matatizo. Lakini mimi nakushauri baba yangu we, nenda kamwambie Yesu amalize shida zako. Kaelezane na Mungu wako. Hey, nenda mama.
na Mungu wako nenda baba semezane na Mungu wako semezane na Mungu na Mungu wako nenda kaelezane na Mungu wako nenda baba na Mungu wako kueleze shida zako na Mungu wako nenda na Mungu wako una tatizo gani nenda mueleze ukamwambie una jaribu gani nenda baba ukamweleze una tatizo gani nenda baba ukamwambie una jaribu gani nenda kamweleze ukamweleze.